Tunaendelea na leo ni siku ya wanawake ya waandishi wa habari za michezo duniani. Lakini sisi tumeamua kuchagua kutazama katika eneo la waandishi wa habari za michezo wanawake nchini Tanzania. Na siku hii inaadhimishwa kila Julai 2, yani siku ya waandishi wa habari za michezo. Na siku hii inajulikana kimataifa kwa waandishi wa habari za michezo, ilibuniwa na chama cha kimataifa cha waandishi wa habari za michezo. Na sisi tutajikita zaidi katika kuangalia nafasi ya waandishi wa habari za michezo wanawake hapa nchini. Tutazungumza na Doris Maliaga ambaye ni mwandishi wa habari za michezo wa Azam TV. Doris, karibu sana. Karibu sana Doris. Asante sana. Yes, na tutaungana pia na Lilian Mukulu ambaye ni mwandishi wa habari na mchambuzi wa soka. Karibu sana Lili. Asante. Soka wa michezo yote. Michezo yote. Kumbe unafanya michezo yote. I do more than, nafanya zaidi ya michezo 6. So doctor, tutatarajia pia michezo ambayo kwa sababu sisi tumekuwa tukikuona zaidi kwenye uchambuzi wa soka. Tunu Hassan Shenkome tutamsikia pia, moja kati ya waandishi wa habari mashuhuri hapa nchini. Lakini pia Timzo Kalugira, mwandishi wa habari wa Azam TV, tutamsikia na yeye pia. Lakini kwanza tuanze kwa kuzungumza kuhusiana na siku ya waandishi wa habari za michezo kwa ujumla. Unajua sisi wote hapa tulivyo ni waandishi wa habari, lakini kuna ile wanaita specialization, yani kila mtu anakuwa na eneo lake. Sisi ni waandishi wa habari za matukio za kusema news and current affairs. Habari na matukio. Yeah, hard news. Lakini nyinyi mmeamua kuchagua kwenye eneo la michezo. How does it feel? Yani unajisikiaje kwa mfano Doris kuwa mwandishi wa habari za michezo? I see. Kwa sababu kwanza napenda michezo. Kwa hiyo niliamua kuingia kuandika michezo kwa sababu nilipenda na nikataka ili nielezee kwa undani zaidi. Ndio maana niliamua kuwa mwandishi wa michezo. Kuna kitu hasa ambacho kilitokea wakati wa ukuaji wako ambacho kilikufanya uchague michezo ama uipende? Na nafikiri hiyo pia imechangia kwa sababu wakati nakuwa nilikuwa napenda sana michezo. Mimi nikiwa shuleni nilikuwa mwanariadha. Unaona, lakini pia nilikuwa napenda sana football. Mimi nimeanza kupenda mpira wa soka nikiwa tangu shule ya msingi. Kwa hiyo na hata nilipoanza kazi yangu ya uandishi wa habari nilianzia kituo kimoja cha magazeti. Nilipofika pale, yule mwalimu aliyenipokea akaniuliza, "Unapenda kuandika habari gani?" Nikamwambia mimi napenda kuandika michezo. Alishangaa sana, akasema sijawahi kuona mwanamke ambaye amekuja. Mimi nikamuuliza, "Unapenda kuandika habari gani?" Afu akasema ni michezo. Umeona? Na hapo ndipo nilipoanzia kazi yangu ya uandishi wa habari. Na kwa sababu nilikuwa naipenda, kwa hiyo nilifanya kwa nguvu zote na kwa bidii zote. Na mpaka sasa. Lilian, kwa upande wako, labda kitu gani ambacho kusukuma upende michezo? Mimi kwangu michezo ni tiba. Watu wengi nikiwaambia kwangu michezo ni tiba wanacheka. Mimi kwenye ukuaji wangu nilikuwa mgonjwa sana. Kwa hiyo nilikuwa naenda shule siku chache sana. Kwa hiyo kitu ambacho kwa kinanipa company ni TV. Na ni mchezo wa kwanza ambao nilianza kufuatilia ni artistic swimming. Yani ni mchezo wa kuogelea ambapo wanacheza ndani ya maji. Hutakiwi kugusa chini ya maji, hutakiwi kufanya vitu vingi sana ndani ya maji. Kwa kile kitu kafanya niendelee kupenda michezo. Inawe mpaka nafika darasa la 6 la 7 nikajikuta nishakuwa na timu yangu kabisa mpira wa miguu Chelsea. Kwa sababu sisi nyumbani babangu ni Arsenal, kakangu ni Manchester, kwa sababu ni watu ambao ni mazoea sana. Kwa hiyo I found myself kama napenda sana michezo. United. Kwa mimi michezo ni tiba. Mwenzake huyo. Na pia kilichofanya zaidi niendelee kufanya michezo ni wakati naenda sekondari, rafiki zangu wengi walikuwa wavulana. Kwa nini? Pale nitakapoumwa nikianguka, tu kwanza kunibeba ni wao. Kwa hiyo starehe kubwa ya wavulana nini? Ni sports. Pale ndo kabisa nikaingia katika michezo mazima. Na mpaka namaliza shule naanza career journalism. Mimi naingia kwenye uandishi wa habari, nilikuwa sifiki kwenda kuwa mwandishi wa michezo. Mimi niingia kwenye journalism, nataka kuandika. Sasa tuko chuo, nakumbuka vijana walikuwa wanabishana mechi ya Chelsea, ilikuwa ni Liverpool na Manchester. Mimi nikamwambia bwana, sio hivyo, mechi ilikuwa hivi na hivi. Unapenda mpira? Rafiki yangu mmoja anaitwa Vicky akamwambia huyu yuko lazi akae angalie mpira huko kuangalia tamthilia. Kuanzia pale akasema unaweza kama mwandishi wa habari wa michezo. Ndipo pale ambapo
na mimi nikaamua kuifuata career ya michezo. Sasa tuangalia kwanza, kwa nini kwanza mko wachache? Maana mko wachache je, inabidi tu ukitafuta waandishi wa habari za michezo unawaokota, yani unawahesabu waandishi wa habari za michezo wanawake, unawahesabu. Lakini hebu tuangalie namna ambavyo pia wale waandishi wengine wa habari za michezo wanawake ambao wanafanya kazi hii wanaizungumziaje siku hii, lakini pia wanajionaje kuwa sehemu ya waandishi wa habari za michezo. Leo ni siku ya mwandishi wa habari za michezo duniani. Rosemary Timzokarugira, hakika ninajivunia kuwa mwandishi wa habari za michezo, tena mtoto wa kike. Mambo yamebadilika. Yeyote yule, si wa kike si wa kiume, anaweza kufanya chochote kile ambacho anakiona ni bora na hata ambacho anaona yeye kwake kinaweza kikamuingizia kipato. Mimi kwa hivi sasa nina miaka 18 kwenye hii tasnia. Haikuwa kazi rahisi kujiunga. Mchezo wowote ule wengi utakuta ni wa kiume. Hivyo sisi kama waandishi wa habari tunapokwenda kuripoti, asilimia kubwa utakwenda kuripoti michezo ukikutana na wanaume. Hivyo unatakiwa kuwa strong. Ukienda kule kwenye kuripoti utakutana na vishawishi vingi sana. Usipokuwa makini na misingi yako na kujua kilichokupeleka, aidha itakuwa ni aibu kwako au utaiona kazi ni ngumu. Lakini ukijua kile kilichokupeleka kwenda kufanya ama unakwenda kuripoti, vyovyote vile unachokwenda kukifanya, ama ni kwa kuandika, unaweza kukutana na vishawishi vingi. Jitahidi kuepukana navyo. Na pengine hili ndo hasa limepelekea wengi kushindwa kuwa waandishi wa habari za michezo, kwa sababu huku usipokuwa imara, kazi imekushinda. Hongera wewe kama mwandishi wa habari za michezo. Wasia wangu, tuendelee kulipambania taifa, tuendelee kuwa imara ili mwisho wa siku tuweze kuyafikia malengo yetu. Katika siku hii muhimu ya waandishi wa habari za michezo, mimi ambacho ningependa kukizungumza hususan kwa wanawake ama mabinti ambao wanapenda pia kufanya kazi hii, basi wahakikishe wanafuata ndoto zao. Kwa maana ipi? Kwa maana ya kwamba mabinti wengi wanakuwa wana vipaji mbalimbali, lakini wanashindwa kuziendea ndoto zao kwa kuhofia labda hii kazi ni ya wanaume, labda hii kazi mimi siwezi kuifanya kwa sababu ni mwanamke. Hapana. Sasa hivi dunia imebadilika, tunaona wanawake wengi sana wapo kwenye sekta mbalimbali, tena kwenye michezo huku ndio usiseme. Watu tumejitoa na tumethubutu kuhakikisha kwamba tunafuata ndoto zetu. Kwa hiyo hata wewe pia una nafasi ya kufanya hivyo, na ile dhana ya kwamba wanaume peke yao ndio wanafanya hii kazi sasa hivi haipo tena. Basi naamini sasa ndio wakati mahsusi wa wale ambao wanasimamia hizo taasisi, kwa wao ambao wanasimamia hizo ofisi ambazo zinajihusisha na masuala haya ya michezo, kuwapa nafasi watoto wa kike, kuwapa nafasi wanawake waendelee kuonesha vipaji vyao na waaminiwe baada ya kuthubutu, kwa sababu naamini wanawake tunaweza pia. Tunapopata nafasi tunafanya vitu vikubwa, tunaonesha kwamba kuna vitu vikubwa ambavyo sisi tunaweza tukafanya hata wanaume pia wasifanye. Kwa wito wangu ndio huo, na naamini kwamba tunaweza tukafanikiwa kwa pamoja. Huyo ni Tunu Hassan Shenkome, miongoni mwa waandishi wa habari za michezo wanawake hapa nchini. Na kama tulivyosema kwamba si wengi sana ukilinganisha na waandishi wa habari za michezo wanaume. Lilian, kwa nini hasa mko wachache? Hii si hapa tu, ni duniani kote. Ndio maana mwaka 1988 wanawake ambao walikaa chini waliamua kujikusanya na kuanzisha chama cha waandishi wa habari wa michezo wa kike. Huko rais wa kwanza akiwa role model wangu, Christine, mmoja wa mwanamama ambaye amepita TV mbalimbali, akawa rais wa kwanza. Ni kitu kimoja ambacho nakipenda kwa nakumbuka, napenda usemi wake mmoja leo kusema kwamba mwandishi wa habari ni tiba bora sana kwa mwanamichezo kuliko hata yale mazoezi anayofanya. Kwamba kuna kauli unaweza kaisema ikamsaidia mwanamichezo kwa sababu ya ule ufinyo. Kwa nini waliamua kuanzisha chama? Waliamini kwamba ile portrait, jinsi dunia inavyoichukulia tasnia ya michezo, kwa asilimia kubwa inachukuliwa kama tasnia ya wanaume kwa asilimia kubwa sana. Kwa kile kitu ambacho kilitokea mwaka 1988 walikaa chini, 89 Christine akachagua kuwa rais wa kwanza. Hivi sasa rais anaitwa Lila ambaye ameingia madarakani mwaka jana. Maana yake nini? Hii changamoto ipo, inawezekana kwa sababu ya ile jinsi watu wanavyochukulia, na pia
Kitu kingine ambacho nakiona ni hofu kwa sisi wadada, kwamba msichana anaamini kwamba nikifanya michezo watu watanichukuliaje, yani watanichukulia kwamba na mimi ni wa kiume, au nitaweza kweli kazi, kwa sababu kufuatilia michezo ni sawa na kufuatilia siasa. Lazima uwe active muda wote. Kuna vitu vingi sana vinatokea katika michezo. Kwa mfano, football, unakuta haba mechi ya UEFA saa 4 usiku. Mtu saa 4 anataka kulala. Hiyo lazima uchukue muda. Angalia basketball. Mechi nyingi za NBA zinacheza kuanzia saa 8, saa 7 mpaka alfajiri saa 10. Kwa kuna ule wito wewe mwenyewe unatakiwa kukubaliana na ile hali. Angalia mechi kama ya tennis. Ni masaa kuanzia 2 mpaka 3 unakaa sehemu moja kutazama kitu. Kocha kwanza ule wito, uthubutu, na yenyewe inawezekana kaa chachu au sababu ya watu wengi kuweza kuwa na waandishi wengi sana wa kike, kwa sababu wengi wana hofu. Cha tatu ambacho mimi nakiona kwa nini watu wana hofu ni kwamba ni tasnia ambayo wanaamini inatumia muda mwingi sana. Kwa mfano, mimi nitatoa mfano wangu. Mimi wakati naanza kufuatilia football kwa kiasi kikubwa, wengi wako wananitaga yule kama mvulana. Kwa sababu gani? Rafiki zangu, career yangu, watu wangu wengi ambao ni wazani wavulana. Yule kama mvulana. Yule bwana avagi gauni, yani hivyo. Ila baadaye akaja kunitaka sasa, huyu anapenda sana mpira. Ila ni sehemu ambayo ni moja wapo ya sehemu ambayo watu wanahofia kwamba ile mimi nitaonekana sehemu fulani, mimi nitaonekana hivi. Na kuna ile yani unakuta kwa mfano ukiwa mwanamke unajua sana mpira, yani unachambua, unajua wachezaji. Yani kuna ile watu wanakuona kama yani hauna ule ubinti, yani unaweza unakuta wanaume wanasema mwanamke anatakiwa yani awe ajui, anakuuliza hata kama foul inapigwa pale kwanza hiyo ni penalty, unamwambia yani unakuwa wewe ndo unamuelezea sasa. Na hiyo ipo hata kwenye mahusiano. Mimi natoaga mfano wa kwangu. Mimi wanamuulizaga hivi unaishije na Lili anajua mchezo wote, akamwambia huyo msela wangu. Yani tunataniana hivyo kwa sababu ni mtu anaona kukana inti ambaye anapanga kikosi kizima cha Fenerbahce, si bora umdanganye kwamba goalkeeper ni Juma Kaseja, kumbe goalkeeper ni mwingine. Kwa hiyo kuna ile kasumba ambayo ipo kwamba mtoto wa kike akivena michezo anakuwa kama vile wa kiume, kumbe sio kweli. Yani kuna wakati wa kazi na wakati wa maisha mengine anaendelea. Kimona Mbappe anakuza huyu ni Ronaldo, anambia huyu si Ronaldo Mbappe. Doris amegusia hapo kuhusiana na hali hiyo ya uchache, lakini sababu mbalimbali. Tumesikia pia Tunu pamoja na Timzo wakigusia mabinti kuhusiana na siku hii, na wakasema pia zipo baadhi ya changamoto ambazo inawezekana zipo katika mazingira haya. Nini maoni yako hasa katika mazingira kuwa rafiki zaidi kwa binti, kwa mwanamke, kwa dada kufanya shughuli zake kama mwandishi wa habari mwanamke? Cha kwanza utambue kwamba kwa nini wewe, kwanza tunachukulia hiyo kazi ni kwa ajili ya maisha yetu. Kwa hiyo unapoamua, kwa sababu mimi nimeamua kuwa mwandishi wa habari, kwa hiyo lazima uichukulie kama sehemu ya kazi. Kwamba hii ni kazi na natakiwa niifanye kwa bidii, kwa juhudi zote. Haimaanishi kwamba naenda, kwa sababu asilimia kubwa kama alivyosema mwenzangu Lili kwamba watu tunaofanya nao kazi ni wanaume, ni watoto wa kiume. Mfano mchezo wa soka, unaweza ukajikuta unasafiri na timu. Nikitolea mfano mmoja tu, kuna baadhi ya safari tofauti. Unasafiri na timu, msichana unakuwa peke yako. Wale wote wanaokuzunguka pale, kuanzia makocha, wachezaji wote. Na umefanya safari nyingi sana katika zaidi ya 20. Hali hiyo inakuwaje kwako? Kwangu mimi kama kazi najivunia hilo, lakini pia imenifanya nikutane na watu mbalimbali, ndio maana nilichukulia kama kazi. Kwa hiyo sikuweka tofauti yangu kwamba mimi ni mtoto wa kike na hawa ni watoto wa kiume. Kwa hiyo nilifanya kama kazi. Ninapokuwa kazini mimi nakuwa na ujasiri sana. Unaweza kaniona lakini mimi ni jasiri. Watu wanaweza kuona mpole. Mtu anaweza kaniona kwa kuniangalia akasema huyu ni mpole, lakini mimi ndani mwangu nina ushujaa. Yaani ni jasiri. Lakini unajua kipia kiutamaduni Doris ni kwamba mabinti wengi yani kwenye masuala ya michezo, hasa mchezo wa soka, vitu vingi yani wanakuwa hawajui. Yani wanawake tu kwa ujumla, achana na tu waandishi wa habari. Kwa hiyo ukikutana na mwandishi wa habari mwanamke, mwandishi wa habari za michezo mwanamke, kidogo inakuwa kumbe wewe naye anaweza kunani. Kwa mfano hapa Hilda
naweza nikampa challenge moja. Mimi naomba nimuulize swali. Akinijibu ana 10,000 yake. Akinitajia tu kocha aliyewasaidia Young Africans kuchukua ubingwa msimu wa ligi kuu ana 10,000. Aliwasaidia? Alichukua ubingwa na Young Africans. Namjua sura yake. Basi ngoja na mimi nikuulize kitu. Refa akionyeshana. Hii ni rahisi. Hii utapata. Sio kwamba refa akionyesha hivi afa akapuliza akaweka pale. Inamaanisha nini? Akafanya hivi. Fanya hivi, yaani amepuliza afanya hivi. Sasa ngoja kwa hivi imegeukaje kuja najua kwa kiasi chake. Mimi nadhani kwa sababu yangu tofauti na historia ya Lilian pamoja na Doris sijakuwa katika mazingira ya watu kutazama. Basi tuambie unajua nini? Najua. Ngoja tuendelee. Au ni ishara hivi inaonyesha kwamba hapa penalty inaenda kupigwa. Yaani ishara gani akifanya refa? Inaonyesha kwamba hapa penalty inaenda kupigwa. Mimi najua kuna ishara anaonyesha kama lazima tuangalie kwenye VAR kujua usahihi wa kitu au tafsiri yake. Kidogo yani sio kwamba sijika. Sawa. Ushakosa 10,000 hapo. Siku nyingine nitapata. Kabisa. Sawa, nitaka kufahamu ni fursa za aina gani ambazo kama wanahabari wa michezo zimekufungulia kwako? Mimi kwanza mentally. Mimi ni wale watu ambao walipitia sana bullying wakati kwa shule. Yaani sipendi kuficha hichi kitu ndio kinaumiza kwamba kwa sababu nilikuwa naumwa sana. Kwa one thing ambacho kimenisaidia ni kwamba I've made a new family kupitia sports. Kutoka kwenye huku kwenda huku, na pia hata wale ambao nilisoma nao from kumwona Lili mgonjwa sasa hivi Lili tunakuona kwenye TV yani kuna ile hali kwamba mentally mimi kama mimi imenitengenezea nafasi ya kujiamini kwamba yes, kumbe kuna kitu naweza kufanya. Kwa sababu wakati niko shule bwana wewe usifanye hicho na umwa, ila kumbe kuna kitu naweza kufanya hata kama naumwa. Yani hicho kitu mimi kwangu it's big. Cha pili kimenitengenezea crew kubwa sana. Kwa mfano, mimi naweza nikakaa napita tu. Bwana mimi nakupenda sana, you can do sports, na asante. Yani ile kumbe na mimi pia I can do something ambacho watu wanakiona. Hicho ni kikubwa sana. Cha tatu, hata kwenye swala la kifedha. Yani mimi sports imenitengenezea hela. Yani siwezi kudanganya. Yani kwenye swala la hela imenitengenezea hela. Kwa kwangu ni sehemu ambayo imebadilisha maisha yangu kwa kiasi kikubwa sana, na sikuwahi kutegemea kwamba kuingia kwenye journalism kungebadilisha maisha yangu, kwa sababu mimi nasema nilianza kusoma accounts, nikamwambia baba huku mimi sio kwangu. Akamwambia nikamwambia nataka nifanye journalism. Akanambia huku kwa sababu ni mwasibu. Nikamwambia baba fanya unachoweza, mimi naomba nifanye ninachokifanya. Na nimeona kabisa kwamba nafanya kitu katika sehemu ambayo kwanza naipenda. Siku zote ukifanya kazi katika kitu ambacho unakipenda, unafanya kwa uwezo mkubwa sana, na pia unafanya ukiwa umerelax. Yani mimi niko kwenye comfort zone yangu. Yani kwenye kufanya michezo niko kwenye comfort zone yangu, na imenifungulia vitu vingi sana. Kupitia hata michezo mimi nimejifunza vitu vingine tofauti na michezo. Kwa mfano, mimi nilifanya kazi na walemavu. Imefika stage baada ile michuano ya walemavu, mimi sasa hivi nasoma nukta nundu hizi braille. Najua alama ya ishara. Kwa nini? Kutoka kwenye michezo najua lugha ya ishara. Najua lugha ya ishara kwa kiasi chake, kwa sababu ya kukaa nao. Michezo yao inatakiwa nijue hichi na hichi na hichi. Kwa kuna vitu vingi ambavyo nimejifunza kupitia michezo. Mimi sasa hivi walemavu wengi wananitania, na mimi nawatania ninavyojisikia, kwa sababu huwezi kumtania mlemavu hivi hivi. Yaani lazima ukubali mpaka unamtania mtu mwenye ulemavu, maana yake umezoeana, kwa sababu ya ile hali ya sports ndio sehemu ambayo imenifikisha hapa. Sasa kabisa. Sasa sijui mabindi wanakuwa wapi, kwa sababu ukimsikiliza Doris anakuambia ametembea nchi zaidi. Umesema zaidi ya 20. Zaidi ya 20. Alafu ukimsikiliza Lili anakuambia amesafiri na amepata hela, na nimejifunza lugha nyingi sana. Amejifunza vitu vingi. Lugha zako hizi bonjour kama tupa kidogo waone. Nze namanyile Luganda kupitia nini sports. Nimejifunza Kifaransa kwa kiasi chake kupitia sports, kwamba lazima ujue neno 1 2 3 ili uweze kujifunza. Pia
nimejifunza michezo mingine. Kwa mfano, Unatembea iko 6 michezo ambayo unaijua. Mimi napenda football. Napenda basket, yani naijua vizuri sana. Tennis huyu unidanganya. Cricket unidanganya. Boxing unidanganya. Pool table, darts, vishale, mimi shabiki wa Poison Man. Kwa hiyo ni michezo mingi sana ambayo naifuatilia. Swimming, breast strokes, back strokes, yani vyote hivyo. Vyote naifuatilia. Mimi zaidi ya michezo ya 9 naweza nikakaa chini idadavua. Kwa sababu gani? Ni kitu ambacho nakipenda. Though mama aga analalamika. Yaani ukishakaja kwenye TV ni mpaka tunasahau kuangalia tamthilia. Mama yangu ni shabiki wa Kombolela. Mpaka basi angalie Kombolela kwa sababu anajua mimi napenda sana. Kombolela ni mchezo pia. Na moja kati ya ile michezo ambayo tumekuwa tukiicheza katika ukuaji. Tuangalie pia sehemu tu ya kazi ambazo zimekuwa zikifanywa na waandishi wa habari hapa Azam TV, tukianzia kwake Fatma Chikawe. Ni mazoezi ya kwanza ambayo yamepigwa usiku wa leo tangu walivyowasili katika mji mpya wa Bisrimani wakitokea pale Rabat. Lakini kubwa zaidi jioni ya leo ilikuwa ni kuwasili kwa wachezaji wawili, Enekia pamoja na Singano, wakitokea kule nchini Mexico. Hivyo rasmi kikosi cha Twiga Stars kimekamilika kuanzia leo. Hivyo Bakari Shime Nyundo ana upana mkubwa kuweza kuangalia nani nani katika kikosi chake. Hebu tuungane na kocha Shime atueleze ni kwa jinsi gani amejisikia furaha baada ya kuwasili wachezaji wake. Hujambo na karibu, huu ni Mshike. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe. Bodi ya Ligi Tanzania TPLB imetangaza majina ya waamuzi kutoka Misri ambao watachezesha mechi ya watani wa jadi Young Africans dhidi ya Simba ambayo itachezwa mwishoni mwa juma hili. Kwa sasa tunaungana na Philip Nkine, mchambuzi wetu wa masuala ya soka, tutazame hili kwa kina. Tulianza na Timzo na sasa tumemaliza na Fatma Chikawe. Ni kwa udogo tu wanapofanya kazi zao. Kwa mtu anaweza kaona kabisa kwamba wako vizuri. Sana. Alafu hapo tulikuwa tunazungumzia kuhusu opportunities za kusafiri. Hapo tunazungumza Timzo yuko Morocco yuko Morocco. Kwa hiyo wale mabinti ambao walikuwa wana wasiwasi kuhusu swala la fursa ni uhakika. Fursa zipo za kusafiri, za kupata fedha, kujifunza pia mambo mengi na vitu kama hivyo. Lakini pia fursa na kuwepo kwa sababu katika eneo panapokuwa na watu wachache wa aina hiyo, fursa zinakuwa ziko nyingi zaidi. Kwa mfano leo hii ukipata waandishi wa habari za michezo, mmoja mwanaume, mmoja mwanamke, afu wote wana uwezo sawa. Kama wewe una chombo chako, it's likely ukamchukua mwanamke kwa sababu katika hiyo field wako wachache, sio Doris? Yeah, lakini pia wanawake, naomba nijipendelee, wanawake pia ni waaminifu. Kwenye nini sasa? Kwenye kila kitu, sasa kwenye kazi. Hata sisi bado ni waaminifu. Umeshamuuliza Doris mmoja. Kwanza umesema kwamba wewe mwenyewe ulishasema mwanzo kwamba akiwepo mwanamke na mwanaume wanafanana kwa kiwango katika kazi ya waandishi wa habari. Wewe mtu wa kwanza utakayemchagua ni nani? Ni mwanamke. Sifa kubwa ya mwanamke, kama mimi naomba nijipendelee, sisi ni waaminifu. Katika kazi zetu una uhakika kwamba ninapoenda kufanya kazi sehemu fulani nitahakikisha naifanya kazi kwa ubora. Lakini pia kama mimi ni mwanamke, lakini katika kazi zangu ni kwanza, cha kwanza pamoja na wanawake wangu, cha kwanza ni kujiamini. Umeona? Nimejenga kujiamini kwamba haya ndio maisha yangu, kwa sababu tayari nimeshachagua kuwa mwandishi wa habari. Hivyo natakiwa kujiamini mahali popote nitakapokuwa naenda, niende nihakikishe kile ninachokwenda kukifanya nikifanye kwa uaminifu mkubwa. Lakini vile vile kwa sababu mimi ni mwanamke na nisijitenge, kwa sababu asilimia kubwa kama hivyo tulivyosema watu wa michezo ni wanaume, kwamba nisijitofautishe. Wengine wanasema zile sisi Watanzania
tumekuwa tuna miiko kama anavyojulikana, mwanamke ni mtu ambaye ni kwa ajili ya kupika, kutunza familia na hataki kuchangamana na watoto wa kiume. Lakini sasa sisi kazi yetu inatukutanisha na watoto wa kiume. Hivyo basi, kwa hiyo ndio na nina mwanamke wangu, lakini pale ninapokuwa sehemu ya kazi nihakikishe kujitofautisha kupo kwa sababu ni mwanamke, lakini katika majukumu kwamba mimi naenda nafanya kazi kuhakikisha naifanya, kwamba mimi ni mwanamke basi nishindwe kuifanya hii kazi, iko kitu hapana. Lakini wakati mwingine kuna changamoto za hapa na pale. Mimi ninapokutana na changamoto naichukulia kama hii ni fursa. Umeenda sehemu, kuna wengine wanaweza ni kweli wapo yani unaheshimika kwa sababu kutokana na wewe mwenyewe unavyojiheshimu. Unapofika, kwa mfano mimi hata hizi timu kubwa nikienda, timu kubwa tunazizungumzia ziko 3, Simba, Yanga, Azam. Kwa hiyo mimi hata na zenye ushindani ni Simba na Yanga. Kwa hiyo ukienda Simba utapokelewa kwa sababu umeenda pale kwa ajili ya kazi. Ukienda Yanga utapokelewa kwa sababu umeenda pale kwa ajili ya kufanya kazi na sio vitu vinginevyo. Na ukijitambua kwamba mimi ni mwanamke, ndio sisi tunavishawishi, lakini ukasema hii ni kazi, hata wale unaofanya nao kazi wanakuheshimu. Lakini ukijichanganya tu kwanza utakosa kujiamini. Na hapo kwenye hilo eneo, unajua eneo la michezo ni eneo ambalo watu wakilitazama wanakuwa hasa wanaume kuwaruhusu wake zao ama wapenzi wao wakafanye waingie kwenye hilo eneo tu, ni kwamba unakutana na wachezaji, unakutana na wana michezo tofauti tofauti, wanakuwa na wasiwasi kwamba huyu mtu atakuwa salama kweli. Kwa hiyo anaweza akakukataza kwamba mimi sitaki bado ufanye hiyo kazi. Unajua ile ni kazi kama kazi nyingine. Kuna kitu Doris amekiongea, mimi natamani kwanza kukiongezea hapo. Kwa nini? Unajua sisi tu wa tasnia ya kiume. Kwa nini kuna swali uliuliza kwamba kwa na mwanamke anayejua michezo, kwa nini wanawake wanapewa ile priority? Kwa sababu gani? Sisi tu wa tasnia ya kiume. Kwa hiyo tasnia ya kiume manake unashindana na wanaume. Wewe utajifunza zaidi. Kwa mfano, mtoto wa kiume kwa sababu hichi kitu nakifanya, kila kitu nakipenda, anaweza asipitie. Mimi siwezi kuingia studio sijapitia kitu at least hata vile vitatu ambavyo vinazungumzia sports, ili at least niweze kumbukumbu. Kwa sababu najua kabisa kwamba huku sio kwangu. Mimi nishakutana na changamoto siku moja. Kuna mtu aliye kunikomentia, wewe bwana nenda kachambue mchele. Leo iliniuma. Ila baadaye sasa hivi yule anataka kachambue mchele. Juzi ananiambia, "Ngoja mimi siku shabiki wako." Achana na kuchambua. Ila mimi nilichokifanya nika screenshot message yake ya juu nikamtumia, nikamwambia nashukuru kutoka kwenye kuniambia nichambue mchele. Sasa hivi umekuwa shabiki wangu. Kumbe unaweza kuchambua mchezo na mchele ndio kuchambua. Kwa hivi vitu vipo. Yaani kwenye sports, kwenye swala la michezo, kwa mtoto wa kike ni kujitoa. Mimi nasemaga kweli kabisa ni kujitoa. Mimi kulala saa 9 nishazoea. Yaani kuna siku nakumbuka kwenye sisi group letu la habari za michezo. Chazabel aliwahi kunitania, "Hivyo unalaga saa ngapi?" Tulikuwa tunabishana kuhusu UEFA, alafu saa 9 nikapost. Yaani tunabishana kwenye group. Saa 9 nikapost, "Oya, mnamuona Luka Doncic anachokifanya kwenye NBA. Wewe hiyo unalala saa ngapi?" Afisa habari wa Pamba akaniambia, "Huyo bwana maisha yake naona kaamua kuwekeza kwenye kukesha." Tukao hivyo, yani tunaenda tunaongea, wakati mwingine ni challenge ya kujitoa. Amezungumzia challenge nyingine. Unajua kufanya kazi na watoto wa kiume tupu ni ngumu. Kwa nini nasema ni ngumu? Cha kwanza ni ile hali ya mtu kukuamini. Trusting mtoto wa kike kwenye swala ambalo ni ya mtoto wa kiume ni ngumu sana. Mpaka unaona unaaminika, maana yake kuna kazi kubwa sana ambayo umeifanya kuaminika kuweza kufika hapa. Kwa hiyo inachukua muda mwingi na inatumia akili yako nyingi sana. Mimi hata ukishika simu yangu ukiingia kwenye Google search. Ukiingia kwenye Google search ya simu yangu, usipokutana na football, utakutana na mchezo wote ambao nimeweza kufika hapa. Na kitu kingine ambacho mimi natumia kama silaha yangu. Mimi mwalimu wangu mzuri ni Patrick Nyembela. Anajuaga kitu sikijui. Mimi wanaanzaga dada wa maswali. Mimi kitu sikielewi, nitakupigia simu hata saa 4 usiku. Bwana, kuna kitu hapa naangalia hivi na hivi na hivi na hivi. Inasaidia sana kwa sababu tukubali tukatae. Kuna difference kubwa sana ya mtoto wa kiume na wa kike. Kila sehemu mimi naambaga tu, yes, tunakubali katika haki sawa, tuna rais mwanamke ambaye anafanya kazi kubwa sana, ila kwenye kila kitu mimi naamini unahitaji mwanaume ambaye anaweza akakusaidia kwenye vitu vingi sana. Mimi nauliza sana, yani bro bwana kuna hichi na hichi na hichi nafanyaje ili niweze
kukifanya bora, na hicho inawezekana ndio kitu ambacho kimefanya perfectionism. Kuna maisha ya michezo na kuna maisha ya kuwa mtoto wa kike. Kikubwa ambacho tunaondoka nacho ni kwamba inawezekana, na kwa wale mabinti ambao walikuwa na wasiwasi, mmeona wenzenu wanafanya vizuri, wanasafiri katika mataifa mbalimbali, wanaripoti vizuri, tumeona sehemu ya kazi zao. Kwa kumalizia, Doris, una lipi la kuambia mabinti ambao wanatamani kuwa waandishi wa habari za michezo? Kitu kikubwa ambacho napenda kuambia, kwanza wajiamini, ili kwa sababu ni mtoto wa kike, kuna tofauti kubwa ya mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Cha kwanza ni kujiamini. Ili uaminiwe, lazima uaminiwe. Mimi nikichukulia mfano wa mimi kuingia kwenye tasnia hii ya uandishi wa habari, kuna watu waliniamini. Siwezi kuwataja majina, lakini mtu huyo alinijenga, akaniamini, akanipa majukumu makubwa. Kwa hiyo kama mtoto wa binti, mtoto wa kike, kitu cha kwanza ujiamini. Lakini pia kazi ya uandishi wa habari ni kazi kwa ajili ya kama kazi nyingine, kuongeza kipato na kufanya maisha mengine yaendelee. Lakini pia kwenye michezo kuna fursa kubwa sana, kama hivyo nilivyosema, safari, lakini pia unakutana na watu wengi mbalimbali ambao kwa mimi yani natamani yani nirudi under 20. Yani naona kama yani kama nimechelewa. Yani natamani ili nifanye vitu, kuna vitu naona kama bado sijavifanya. Yani nawatamani sana mabinti, yani sijui nasemaje. Tuachie kwenye yani. Kuelewa. Asante sana Doris. Tunakushukuru sana. Mabinti wawekeze kwenye michezo professional. Na shukrani sana pia. Inawezekana. Lilian Mukulu, tunawashukuru sana kwa kuzungumza pia pamoja nasi siku hii ya waandishi wa habari za michezo duniani. Asante. Tunakamilisha hivyo na bado tuko nawe.